Aya, okay. Mr. Speaker, ngaje bunge, national bunge, wameenda assessment. Wanaita assessment ama? Research. Sinitasa mtu speaker? Yeah, endelea. Wameenda assessment kidogo, but hii bunge ajakaranda sisi huwa tuenda assessment. Juu atulipi mshahara. Kazi yetu ni kutetea tu wa Kenya. Jana niliona commander in chief akiwa Citizen NTV, Inoro, wapi, every station alikuwa. Akiwa commander in chief alinishangaza na akanishtua na akanifurahisha. Nililala kama naota zile vitu alikuwa anaongea. Ni kama, yani, huyu commander in chief hata kama mtoto amesoma tamu mzima na mtihani imekuja, unaona 1 plus 1 equals 2. Chief commander anasema 1 plus 1, 4. Mr. Speaker, mahali Kenya inaelekea na mahali chief commander anaelekeza Kenya si mahali pazuri. Lazima tutaongea. Ile kitu ilinistua na nikashikwa na budhua, karibu nipasue TV. Kama si mtoto, hiyo TV ingepasuka. Mtoto ndiye alisimama mbele akasema, baba huwa nasomea hii TV katuni. Tasoma aje? Yani, Mr. Speaker, chief commander anaulizwa, yule mtoto ambaye alipigwa bullet nani wa miaka 12, unaweza ambia nini mama yake? Chief commander anasema huyo mtoto ako hai. 8 bullet, 12 years, ako hai. 8 bullet, wa Kenya, 8 bullet. Kama nadanganya, basi zile kilipu zote ziwekwe. 8 bullet, chief commander anasema huyo mtoto ako hai. Ajui kama alikufa. Yile ya kunishangaza, Githurai, wanamuuliza. Anasema, you know Githurai, mtu mmoja ndiye alikufa, one person. Kwani huyu mtu mmoja sio mtu? Ni ng'ombe. Hata kama ni mtu mmoja, ni ng'ombe. Alafu Mr. Speaker, anasema ati raia, sasa huyo ni commander in chief. Raia, alishika askari, akanyang'anya bunduki, akaanza kuua wenzake. Raia. Yani sisi, mimi hata sijui bunduki inafinywa wapi ndio risasi itoke. Kumbe kuna huku inje raia wametrain kunyang'anya maskari bunduki na kuua wengine. Basi kumaanisha maskari wa Kenya ni lazy. Hawajui kazi. Ukiwa askari kamili, kitu ya kwanza unaambi wangu unachunga bunduki. Ndio unaonanga askari hawezi weka chini bunduki aende kwa choo. Akienda anaenda nayo kwa choo. Ndio unaona maskari wengi wamelemaa mashingo. Akitembea anatembea hivi. Kwa sababu ya hiyo uzito wa bunduki. And Mr. Speaker, ya kushangaza, wale maaskari ambao wanatusumbua, ambao Ruto sahi anatumia, ama chief commander anatumia kwa kusumbua raia, ya kushangaza, ati pesa lipu ya huyo askari kikuja, inakuja na 3,000. Pesa yote Ruto amechukua, amemwachia ngiri 3. Ndio unaona askari, hata hapa Jakaranda wakikuja kusanya ushuru kwa hizi biashara, tusiwalaumu. Wamewekwa maisha mbaya. Askari kuanzia Monday mpaka Monday ni sukuma. Ama akijaribu ni katakata chapati mbili na supu. Siku imeisha. So Mr. Speaker, Mr. Commander angekuwa anafanya hivyo. Na askari anakula, askari wa chini anakula 100,000, tungewaheshimu. Tusema Amerika. Amerika hakuna mambo ya corruption. Hakuna. Amerika, maaskari wako kwa payroll ya kutosha. Hapa Kenya, ukiwa na 1,000 na unapita roundabout ambayo ustahili kupita, na unaona wale matrafiki wamesimama, chukua 1,000 weka kwa dirisha. Anapitanga kama amechomoa. We enda. Anachomoanga, we enda, uko sawa. Unajua driving. Lakini Amerika, ukijaribu hiyo gari la kwanza driving license yako inachukuliwa. Gari yako inachukuliwa, unaenda kushtakiwa.
unafungwa. Huko hakunanga tafadhali. Lakini hapa Kenya watu wanakaa hivyo. Tanzania, askari akikuja anaomba, ninaomba nikushike. Yaani askari anakuomba wewe raia. Naomba nikushike ndugu yangu. Lakini hapa Kenya, askari akikukuta kwa barabara, ametumwa, piga cheki. Unatembelea makucha. Ukienda na askari mwenyewe ana payroll ya mshahara. Hata wewe saa zingine unakaa maisha unamshinda. Mimi kama Nurokanga kuna maskari wengi mimi nashinda maisha. Wengi sana. Niko na nyumba nyumbani. Niko na kitanda kubwa. Niko na mattress kubwa. Niko na ng'ombe zangu nyumbani, niko na kuku. Maskari wengi hawana vitanda, ana nyumba, ana chochote nyumbani. Yeye ni yeye na bunduki. Ajua unasema wangu uko kwa kazi ya serikali. Usiku umengangana kuchukua ushuru 50-50. Mr. Speaker, sisi kama wa Kenya, kama kuna kitu siwezi tamani kwa familia yetu, ni mambo ya askari. Hiyo nikisikia ndugu yangu anaotea, ama mtoto wangu anasema, siku moja nitakuwa askari, sisomeshi huyu mtoto. Siwezi msomesha. Juu hakuna mshahara. Niambie unataka kusomea udaktari, unataka kusomea lawyer. Mimi vishoni yangu, wakati nilikuwa nasema, nasoma, nilikuwa nasema, nataka kusomea law. Nikuwe lawyer. Na ningesoma hii Kenya, mahali yuko saa hii, ningekuwa lawyer, ningekuwa nimenyorocha, kila kitu yuko sawa. Baadhi ya deep state, mimi sijasoma. Na bado nangangana, nikimaliza form 4, naenda kusomea law. Mr. Speaker, maono yangu lazima nitimize. And that is my focus. Focus yangu nikimaliza form 4, nijaribu nisomee law. Ili mimi nikisomea law, nikufunga makateli na wezi. Hiyo ndio kazi yangu. Hakuna kudefend wezi. Wakina Danson Omari ile kitu sayo angekuwa anafanya, nikuweka sheria vipengele ya kufunga wezi. Si kizungu kubwa. Ni kuweka vipengele ya kufunga wezi ndani ya jeli. So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Commander wa hii inji, jana alirudia akasema ya kwamba wale walijoma bunge si vijana wetu, ni materialism. Ni majangili. Mr. Speaker, unajua mimi niko na swali. Nauliza Mr. President ya kwamba hawa materialism ama hawa majambazi walichoma Nairobi, wakaenda wakachoma Mombasa, wakaenda wakachoma Eldoret kwako, wakachoma Kiambu, kwani siku moja walitembea namna gani? Na ukishajua ni majangili, kwa nini unaruhusu wanakaa kwa inchi? Why? Kwa nini unaruhusu? So Mr. President, wale watu ambao walikula parliament lunch si majambasi. Ni vijana wetu, ni wale vijana ulitumia kupiga kura. Wale vijana ulitumia. Nuru endelea. Unashangaa? Unajua wasichana wananishtua bwana. Endelea, hao ni wasichana wetu. So, okay. Waje nimalizie nikisema ya kwamba inji yetu, naambia Chief Commander wa hii Kenya ya kwamba hii inji ni kubwa kuliko wewe, na hii inji ni kubwa kuliko mimi. Turudi chini, uongeleshe vijana, na hawa vijana hawana kiongozi wao. Nasikia ukisema ya kwamba unatafuta kiongozi wa hawa vijana. Hawa vijana mimi nawashauri kulingana venye mimi najua Mr. President William Samoei Ruto, kulingana venye mimi namfahamu kidogo, na kulingana venye Uhuru Kenyatta namjua, mkijaribu kujitokeza msema ati nyinyi ndio viongozi, mtaozea ndani. Walezi wadanganyi. Gen Z haina kiongozi yoyote. Gen Z wako na njaa. Kiongozi wa Gen Z ni njaa.
Kama utashughulikia jenzi uwatoe njaa kwa tumbo, hawataenda maandamano. Lakini kama njaa na kazi, wale wako na degree wapewe kazi, wale wako na diploma wapewe kazi. Hapa Jakaranda kuna watu wanaongeaga kizungu paka naanguka chini, hawana kazi. Wamesoma paka no school ahead. Mtu amesoma paka makaratasi yake anarudia. So Mr. Speaker, mimi nataka tu niseme ya kwamba hii serikali ni ya udikiteta. Jana tuliona Songa akisema wakati wa Uhuru walikuwa wanaenda State House wanapiga piga picha. Saa hii Faruk ndio wako State House, wameijack State House. Uwezi kanyaga huko. Wakina Oscar Sudi. Oscar Sudi pia adatusa kaluari. Oscar Sudi, are you mad? Oscar Sudi, are you mad? Yani unatusi Dr. Bonde Kaluari. Oscar Sudi, are you mad? Mutu wa standard 2 kama mimi anatuzi Bonde Kaluari. But huu umesema uko form 1. Oh, sahi ndio nimejoin na si ndio Oscar Sudi. Niko form 1. Yes. Oscar Sudi ni mtu wa standard 2. Makaratasi yake alipata wapi? Ati anatuzi Bonde Kaluari. Shame on you Oscar Sudi. Shame on you. Shame on you again. Shame on you. Shame on you. Respect Bonde Kaluari. If you cannot respect Bonde Kaluari, I'm going to deal with you one on one. I'm not yet. Wait, Songa bana. Songa.